Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na vinara wa ligi kuu Tanzania bara Dar es Salaam Africans wanashuka katika dimba la taifa la Mkapa jijini Dar es Salaam kuwakaribisha Ruvu shooting ya Masao Bwede. Katika mchezo huo kikosi cha Dar es Salaam Africans kitaanza na Metacha Mnata, Kibwana Shomari, Yasini Mustafa, Lamini Moro, Bakari Nondo Momnyeto, Tonombe Seji Mukoko, Tuisila Kisinda, Faisal Salum, Feitoto, Deus Kaseke, Yakuba Sonye na Michael Salpong. Katika upande ule wa benchi au bao mrefu watakuepo Faruk Shikaro, Paul Godfrey, Yuma Saidi Makapu, Zawadi Mauya, Haruna Hakizima na Niyonzima, Faridi Musa Malik na Ditwa Munchimbi. Hicho ndio kikosi cha kwanza kabisa cha Dar es Salaam Africans kitakachopambana dhidi ya wababe Ruvu Shooting. Basi tusubiri dakika 90 tuweze kujua ni nani atakuwa ameibuka mbabe katika uwanja huo wa taifa wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo bodani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.